na wewe wadau wangu, nyumba ile hapa inauzwa bonge la jumba kabisa, jumba la kisasa. Nyumba ni mpya kabisa, ina eneo kubwa square mita 700, dokumenti za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba inatakiwa milioni 90, nyumba hapa. Bonge la jumba mdau wangu, milioni 90 kama unavyoona nyumba. Kali sana, yani kali mdau wangu. Ukifika hapa site kuja kuiona nyumba, yani kama utaiacha labda simshindane bei. Ina security fence hapo. Mpaka isi nyumba na isi itakuwa nayo kwa sababu jinsi ilivyo. Sio kuiacha kabisa mdau wangu. Unaona kipaa kile? Yani kipaa kile pale kwa sisi maskini tunapata kibanda lomba viwili. Bonge la jumba mdau wangu, check video yapo hiyo. Akuonyesha kwa umakini mkubwa nyumba mitimia, yani ina viwango vya kimataifa kwa bei poa kabisa, milioni 90, njoo ujipatie jengo hili hapa. Bonge la jumba mdau wangu, yani si mchezo nakwambia, hadi fanya faster. Ukiona video usichelewe, fika site uje kagua mzigo hapa. Nyumba ndo hii. Yes, nyumba ndo hii, nakuonyesha kwa umakini mkubwa. Nyumba na viwango bora zaidi vya kimataifa, yani nyumba imekamilika. Njoo ulipie uhamie tu, weke vitu vyako. Yaani ukija njoo na gari la vyombo kabisa, moja kwa moja unalipia na kuhamia moja kwa moja. Utii kitu, yani nyumba imenyoka sana. Unaona space ya pembeni huko? Check space hapo. Hiyo ndio security wire. Security fence hapo ndo inamaliziwa. Eneo lake square mita 700, dokumenti za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Upimaji shirikishi tayari ushafanyika. Njoo malizie. Njoo malize biashara mdau wangu. Jumba ndo hapa hili. Yani usipime kwa macho, fika site hapa. Fika site ujakagua. Ujakagua mzigo wapo. Jumba ndo hilo mdau wangu kama unavyoona. Kwa bei poa kabisa, milioni 90. Unajipatia nyumba hapa hii. Imekwenda shule, nyumba imenyooka ya kisasa kabisa. Bei poa kabisa, milioni 90. Vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili ni master bedroom. Hapa niko jikoni, haraka haraka kidogo hapa jikoni. Hapa nipo dining. Faster kidogo maana simu inaisha chaji. Hii ndio sitting room. Kama unavyoona bonge la sebule liapo. Madirisha matatu. Sitting room ndio yapo. Yes, hapo ndo dining mdau wangu. Kama unavyoona fika site mdau wangu. Utoi makosa hii nyumba. Utoi makosa mdau wangu. Kwa bei poa kabisa, milioni 90. T-shirt milioni 90. Mzigo naachiwa wapi? Naona nyumba hapa hii. Nyumba bora zaidi. Mwenye naitupa hii nyumba kwa bei poa kabisa, milioni 90. Imekamilika kila kitu, bado ana kumalizia langu unataka mwenyewe. Yes. Mzigo ndo huo. Upo sokoni kwa bei poa, milioni 90 mdau wangu. Usilembe, njoo kague mzigo hapa. Mbagala Chamazi hapa, mita chache kabisa kutoka barabara, mita 300 tu. Au dakika 3 tu kwa miguu unafika hapa. Kwa nyumba, njoo mdau wangu malize.